Bwana movie yetu inaanza bwana, kuna nyumba moja hivi. Unaonekana kuna mbizi na kuna gari inaingia hapa. Basi amefunguliwa na bosi pale. Anaambiwa kachukue mizigo nimeweka kwenye buti pale. Basi anaenda kufungua na kutana na mwanamke. Anashtuka, "Ke! Bosi njoo uone, kuna mtu huko nyuma ya buti. Kuna mtu." Anamkuta ni huyu bidada. Huyu bidada anaitwa Ikwito. "Wewe, umewezaje kuingia kwenye gari yangu na unafanya nini hapa?" Anamwambia, "Dani, nilijua tu utaniacha kule kijijini." Anamwambia, "Sikiliza, mimi nilikwambia nitakuijia. Baada ya kuja huku mjini na kupanga mipango yangu vizuri nitakuijia. Sasa mbona umekuja?" Anamwambia, "Mimi nilijua tu utaniacha. Na wajua wanaume vizuri wa mjini." Anamwambia, "Sasa sikiliza blaza, unamwona huyu? Aliniambia anataka nyashi yangu huyu. Baada ya hapo kanidanganya. Wewe unaongea maneno gani hayo? Unatakiwa urudi kijijini sasa hivi." Anamwambia, "Mimi siwezi kurudi kijijini. Hebu nielekeze kwanza ndani ni wapi." Basi anaingia ndani moja kwa moja. Anafika ndani, kumbe ndo Dani anaishi maisha mazuri hivi. Afa ananiacha mimi kijijini. Kwa hiyo mshikaji bwana amemdanganya huyo mdada kijijini. Ni chovya. Kwa kimemlamba huku. Huyu bidada ameingia moja kwa moja kwenye buti. Amekuja naye mpaka nyumbani. Basi anamwambia, "Ikwiti, nisikilize. Nahitaji urudi kijijini. Mimi nilikwambia nitakuijia baada ya mipango yangu yote kukaa vizuri. Angalia sasa umekuja kufanya nini huku?" Anamwambia, "Dani, yani nawezaje mimi kurudi kijijini? Na ninajua kabisa nyinyi wanaume mjini ni waongo. Hata hivyo sio mbaya. Nimeshafika, kwa nini unirudishe tena kijijini?" Anamwambia, "Nikupe kiasi gani cha hela ili uweze kurudi kijijini kwanza? Niambie nikupe shilingi ngapi?" Basi huyu bidada anamwambia, "Wewe Dani wewe, hivi unadhani mimi thamani yangu inalingana na hiyo milioni 3? Yaani mimi na wewe tutabanana hapa. Yaani tutabanana humu. Afu kwanza nahisi nimechoka sana. Hebu nielekeze kwanza chumbani ni wapi? Nikae kwanza mimi nipumzike. Kwanza unajua mimi kijijini sijui kuona vitu kama hivi. Angalia, ni nyumba kubwa kama hili. Hapa nakunywa maji masafi. Tofauti na kijijini kwa nakunywa maji machafu." Basi anaelekea moja kwa moja mpaka chumbani. "Wewe unaenda wapi wewe?" Anamwambia, "Naelekea kulala ndani." Basi usiku muda wa kulala, Ikwete huyu hapa amekuja moja kwa moja chumbani kwa mshikaji. Anamuuliza, "Wewe unaenda wapi?" "Mbona nimekuja kulala, kwani vipi?" "Nimekuja kulala kwa bwanangu." Anamwambia, "Msikiliza. Uwezi kulala hapa. Anaanza kumshika pale kiuno. Mama mdada anaanza kukitikisa kiuno. "Tikisa uno pale." Ambie, "Wewe, amka. Wewe, mambo gani haya? Anatikiza kiuno pale. Mara jamaa steam zinaanza kumpanda pale. Anashika maiki yake pale bwana. Anambia, "Sikiliza, kesho mapema sana utaondoka humu ndani. Sikuhitaji mimi humu ndani humu." Ikwiti anaendelea kutikisa uno pale. Anamwambia, "Njoo tulale Dani bwana, njoo tulale." Basi huku jamaa anaenda sebuleni kukaa. Anaanza kuiambia maiki yake, "Wewe, hivi una akili timamu wewe? Yaani ukisha unaga tu mwanamke unachanganyikiwa. Yaani unapenda kuniibisha jamaa wewe. Angalia sasa. Mambo gani hayo unanifanyia? Kila muda unataka. Hem, tulia hapo. Yaani uchague aina ya mwanamke." Basi baadaye uwezi amini jamaa alienda kulala tena chumbani. Kamkuta Ikwete kaanza kumshikashika. Ikwete nipe basi. Nipe nidibe kidogo tu, yani kidogo tu." My Equatorial Guinea. Basi kaanza kumtomasa pale, my Equatorial Guinea. Jamani. Basi alilala naye mpaka asubuhi. Asubuhi ni simu inamwamsha hapa. Basi hii simu anaipokea moja kwa moja. Anayeongea bwana ni mke wake. Mke wake anamwambia, "Niko nje hapa nimefika. Njoo unipokee." Anachungulia dirishani akuta kweli ni mke wake. Anamwambia, "Wewe, amka, sikiliza, mke wangu mimi amerudi. Hebu jifiche kwanza humu chooni." "Dani, kwa nini unanificha chooni mimi?" Basi anashuka moja kwa moja paka chini kule. Anakutana na mke wake. Wow Dani, nilikumisi sana mme wangu. Sasa sikiliza, hapa nina upwilo balaa. Nimemisi kudibana na wewe kinoma yani." Anamwambia, "Sikiliza, kule ndani kuna mapanya kule. Kuna mapanya afu kuna mamende. Najua mke wangu unaogopa panya." Anambia, "Dani, panya wameingia lini tena humu ndani?" Anamwambia, "Kule juu nimekutana na mapanya balaa." Anamwambia, "Sasa twende. Mimi nikayaue moja kwa moja hayo mapanya." Anamwambia, "Usiingie basi waifu. Naomba twende chumba kingine." "Panya wako wapi?" "Wewe Dani, kuna mtu mwanagonga. Kuna mwanamke mume mficha, si ndio?" Anafungua pale anakutana na mwanamke. Yuko tena anamwambia, "Dani, umenifungia kisa huyo mwanamke, si ndio? Yaani unanifungia ndani. Unaona waka huyu Dani huyu ni nani huyu?" Anamwambia, "Mimi ni mwanamke wake." Dani anadondoka pale anazimia. "Wewe, piga simu haraka hiyo ya ambulance tuje tumpeleke hospitali." Anamwambia, "Hamna haja ya ambulance. Ngoja mimi nimuoneshe sasa." "Dani, amka.
Anamwagia maji. Dani, amka ya kwanza hiyo. Nitakupiga kibao. Nitakupiga kibao Dani. Na hesabu mpaka 3. Mara pa kibao. Haya huyu hapo sasa. Dani, ndio mambo unaonifanyia hayo Dani. Yaani nimeondoka kidogo tu, umeondoka umerudi na mwanamke, si ndio? Ikuita hapa namwambia sikiliza, mimi ndo mke wake. Mke wake? Ni mke wake mimi na tumelala naye mpaka asubuhi. Anamwambia wewe mka, kaa kimya. Sikiliza. Kwa hiyo Dani unanichiti, si ndio? Baby, subiri kidogo nikufafanulie. Subiri nikufafanulie. Baby. Anamwambia Dani, hivi kweli mimi unanichiti na wanawake wa vijijini? Yaani kweli Dani unathubutu kunichiti namna hiyo? Unaleta mwanamke paka ndani Dani? Kweli? Ikuita nashuka pale anamwambia anakudanganya nini huyo? Asikudanganye kabisa huyo. Kwa hiyo ulikuja kijijini kuja kunidanganya, si ndio Dani? Ukazania mimi ni cheap sana, si ndio? Umekula mzigo ukazania utapotea, si ndio? Anamwambia msikiliza, uwezi kukaa hapa, yule ni mwanamke wangu na ni mke wangu kabisa. Kwa hiyo unachohitaji wewe urudi kijijini, unanisikia? Anamwambia siwezi kurudi. Basi huku jamaa amemfuatilia moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Anamwambia sikiliza mke wangu, yule mwanamke alikaa tu kwenye buti na mimi sijui ameingiaje. Kwa ameingia kimiujiza, si ndio? Ni kweli, yani alikaa kwenye buti afu mimi sikujua hata. Nilikuwa kule kijijini kwenye mambo yangu. Basi Dani amerudi tena huko. Tuko zake pale anajinoma na mapaja ya kuku. Basi anapanda moja kwa moja paka juu anaenda kuchukua begi. Anafika pale anamwambia sikiliza, chukua begi lako na uondoke. Anamwambia hivi Dani wewe, unadhania utaniweza mimi? Unadhania nitaondoka? Naondokaje na vitu ni vitamu kama hivi kama hizi kuku? Basi pale anamnyang'anya anaziweka mezani, anamwambia sikiliza, haya amka chukua begi na uondoke. Anachukua ile chuma anamwambia nitakupiga Dani. Nitakupasua. Hivi uweze ukaongea na mwanamke vizuri. Yaani uwezi tu kanibebisha. Anamwambia sikiliza, naomba uondoke tu, mimi ni mume wa mtu. Nilifanya makosa tu mimi kukutongoza. Anamwambia sasa sikiliza, ngoja nimalizie kwanza kula hii kuku. Alafu tutaongea vizuri. Mke wake bwana anaitwa Impress. Impress yuko analia sana huko, ana machungu balaa. Kwa nini mume wake amemfanyia hivi? Anamtumia voice note anamwambia, mke wangu, nimejaribu kumfukuza yule mwanamke, hajataka kabisa kuondoka. Naomba urudi nyumbani. Naomba urudi. Basi pale iko amefika anamwambia hivi, hauoni hata nyashi yangu? Yule mwanamke wako ana hata nyashi kama yangu. Angalia mimi na maziwa makubwa na kifua unaweza ukalala. Angalia. Kwa nini unipendi? Anamshika pale anamwambia mniache. Basi pale jamaa anajuta kinoma, anasema maisha gani haya nimechagua? Najuta kabisa. Basi mke wake ameamua rudi moja kwa moja paka nyumbani. Hataki kumwachia huyo mwanamke. Mlinzi anamwambia madam, merudi madam. Huku dada anaimba sawa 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 le. Sawa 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 le. Baby sawa le. Mara mke wake huyo hapa kaingia na Dani. Anambia sasa sikiliza, ni muda wa kuondoka. Toka nje ya nyumba yangu haraka sana. Anapanda paka juu anaenda kuchukua mabegi na anamletea, anamwambia sasa sikiliza, mabegi yako haya hapa. Takataka zako hizi hapa. Haya, amsha, ondoka. Amka kwenye nyumba yangu. Anamwambia, unijui si ndio? Wanaanza pale ugomvi. Nitakupiga za Bruce Lee mimi. Wewe, nitakupiga za Jet Li. Wanapigana pale mabanzi. Namwambia nitakupasua maziwa yako wewe. Nitakupasua maziwa yako. Namwambia sikiliza, utaondoka huko ndani. Huku mlinzi kapiga simu kwa bosi. I see. Bosi. Huku kuna vita ya 3 ya dunia imetokea. Wanapigana ndani. Nani wanapigana? Ni Impress na yule Equity wanapigana ndani huko. Basi anaambia kwa waamue, anawaamua pale wanamweka na yeye. Wanamweka, wanamzungusha. Wanaendelea kupigana pale. Pigana mbele sasa, inuka na wewe, inuka. Wanamweka kibao. Wanampiga pale. Toka hapa na wewe. Kwa nini unakuja kuamua ugomvi ambao kuhusu? Wanampiga. Kwa ugomvi bwana unaendelea pale. Ondoka kwenye nyumba yangu, siondoki. Wanapigana mito. Ondoka, siondoki. Mara huyu hapa jamaa amefika. Baby, vipi? Imetokea nini? Anawekwa kibao. Dani, unasubutu mimi kuniuliza imetokea nini? Hivi una akili wewe? Unaniletea mimi mwanamke wako huyo kijijini? Anamwambia nitamwambia aondoke. Mwambie aondoke. Wewe usimshike hivyo bwana yangu. Usimshike hivyo bwana yangu. Anamwambia Equity, unaweza kaondoka basi. Anamwambia mimi hapa siondoke. Yaani mimi ndio nimefika. Hivi nimefanya makosa wewe mimi kukufuata kijijini? Anamwambia Dani, anamwambia baby, nimejaribu kumfukuza lakini amegoma, ila ataondoka muda sio mrefu. Hivi Dani, unashindaje kumfukuza mwanamke ambaye ameingia kwenye nyumba yako? Mbona kama unataka kunipasua kichwa? Basi usiku akiwa amelala, huyu hapa Equity amekuja moja kwa moja paka kitandani kuja kubanana. Anambia wewe, umekuja kufanya nini? Hayatoka. Anamwambia nimekuja kwa mume wangu. Nimekuja kulala kwa mume wangu. Kwani wewe inakuhusu nini? Huyu ni mume wangu pia Dani. Si ndio Dani? Nimekuja kukupa saa. Naomba tulale mimi na wewe. Dani, yani wewe ndio dunia yangu. Yani ni mmoja tu hapa Afrika, Dani. Kwa hiyo umeamua kunifanyia hivi, si ndio? Kwa hiyo unaenjoy kabisa Dani. Basi sawa.
ngoja niwache muenjoy. Basi asubuhi na mapema hapa Equity anaonekana akiendelea kufanya kazi, yani wife material. Basi Impress amekuja kumvizia. Amemvizia pale na anamwagia pilipili ya machoni. Alafu anakimbia. Anamwambia sikiliza, utaondoka huko ndani. Basi pale anaanza kutapatapa. Dani. Huku Dani anapigiwa simu. Sikiliza, huku mwanamke wako yuko hospitali. Amemwagia pilipili. Hospitali gani? Moja kwa moja mpaka hospitali hapa. Impress huyu hapa anaonekana akiwa amefungwa macho. Basi daktari anatoa maelezo. Amemwagiwa pilipili na hiyo pilipili itamwathiri, hataona kwa muda kidogo. Anatakiwa apate mapumziko, lakini kuna vyakula ambavyo vitamuongezea mwanga kwenye macho. Huku Dani karudi nyumbani, anamwambia sikiliza, yule mwanamke umemwagia pilipili. Sasa anaenda kuwa kipofu. Akienda kukushtaki, utafungwa wewe. Anamwambia kwa mimi nimefanya makosa kutetea haki yangu. Mimi nilikuwa natetea haki yangu. Anamwambia wewe ndio sababu ya haya yote. Kama sio wewe haya yote yasingetokea. Basi moja kwa moja mpaka hospitali. Ameamua kwenda kumtoa na kumpangishia nyumba nyingine, lakini pia ameamua kumletea mfanyakazi. Basi huyu mfanyakazi anamwambia, mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia. Chochote utakachotaka, nipo hapa, utaniita na nitakusaidia. Basi muda huyu bwana yuko anaendelea kulalamika pale. Anasema ina maana Dani, nimekuja kwa ajili ya mateso mimi. Kweli, umekuja kwenye maisha yangu, kuniharibia maisha yangu. Angalia leo umenifanya nimekuwa kipofu. Basi Dani pale baadaye anatoka, anamwambia sikiliza, naomba umjali sana wewe mwanamke. Anarudi paka kwa mke wake. Huku upande wa pili bwana analishwa chakula, anasema mbona chakula kinanuka hiki? Na kisia kabisa kina harufu mbaya. Anaambiwa imekula, anasema chakula kibaya, kina harufu mbaya sana. Anaambia wewe utakuwa ni mjamzito si ndio? Anaambia ni mjamzito hapana. Sidhani kama mimi ni mjamzito. Anaambia inabidi ukapime. Basi baada ya kupima, huyu mfanyakazi bwana analeta matokeo kwa jamaa. Jamaa bwana anafungua yale matokeo. Na anachokutana nacho bwana, haamini macho yake. Bwana iko positive. Yaani iko ana mimba. Anauza mimba ni ya nani? Anaambia unaniuza mimi ni ya nani? Na kati huyu ndio ulikuwa na mahusiano naye. Mimi najua ni ya kwako. Basi jamaa mawazo kinoma. Yupo kwenye gari kabla hajafika nyumbani. Huku nyumbani ameingia ndani. Kuna shughuli hapa anaifanya. Mara mke wake huyu hapa. Afika na mweka kibao. Naambia Dani, yaani umeamua kunidharau kabisa. Umemtoa hospitali mwanamke na umempangishia. Si ndio? Hivyo zimo kweli wewe? Kwa nini unanifanyia hivyo? Yaani umenishusha hazi. Anamwambia pia yule mwanamke ana mimba. Ndio maana nimeamua kumpangisha. Dani, umeamua kunidharau kabisa. Mke wako mimi sina mtoto. Umeenda kumpatia mimba mtu mwingine kabisa. Hivi unajielewa? Basi mke wake anakunywa pombe kinoma. Anamwambia yote kwa yote, naomba unisamee. Anamwambia nitakusamea lakini huwezi badilisha matokeo. Basi huku umekuja siku ya pili. Anaambia maendeleo yake yanaendelea vizuri. Muda sio mrefu anaweza kaona, lakini atahitaji kuvaa miwani ili kupunguza mwanga. Anamwambia wewe Dani, wewe ndio umesababisha haya yote. Yaani natamani nikupige ngumi wewe Dani wewe. Hebu usogea karibu yangu mimi nikupige. Kuna huyu rafiki yake na Impress anamshawishi apate ujauzito. Anamwambia hiyo ndio mbinu ambayo itafanya akupende. Huku jamaa bwana mahaba yamezidi, kila muda anamtembelea huyu bidada huku. Basi anamuuliza vipi? Unanitaka ama? Hebu ondoka. Basi jamaa amerudi huku nyumbani kwa mke wake. Mke wake anamwandalia leo chakula, anamlisha paka na kijiko kabisa. Paka jamaa anajiuliza vipi? Haya mahaba vipi? Anamshtukia anamwambia mjilishe kwanza na wewe nione. Inawezekana umeniwekea sumu. Kwa pale bidada bwana anaonekana yuko romantic sana. Basi siku ya leo bwana imeenda vizuri. Huku jamaa wanapelekana paka chumbani. Romance bwana ilianzia kulidoni. Pelekana mpaka kitandani pale. Impress mzuko umempanda. Huyu jamaa na Dani mzuko umempanda bala. Basi pale baada ya kuvua akamdiba. Asubuhi napo bidada anataka kudibwa tena. Jamaa anaamka. Anamwambia wewe vipi wewe? Nataka unidibe tena. Kambie msikiliza. Mimi nimechoka bwana. Kwa pale Impress anataka kudibwa kwa sababu ya kupata mimba. Huko bwana leo Equity ameamka bwana, anaamua akatafute kazi. Anamwambia wewe mfanyakazi, naomba mimi nikatafute kazi. Anamwambia wewe unawezaje kwenda kutafuta kazi ukiwa katika hiyo hali? Basi anaondoka moja kwa moja. Lakini njiani hapa bwana anapotea. Anza kujiuliza hivi, haya majengo yanafanana? Ndio hii ambayo nalifahamu. Mara anapigiwa na huyu jamaa. Wewe uko wapi? Anambia niko natafuta kazi huku. Anamuuliza huyu bro, hivi haya majengo ndio haya nao yafahamu mimi? Mbona kama yote yanafanana na nyumbani? Huyu jamaa anamwambia madam, kwani unaenda wapi? Mara gari pale inapaki. Ni Dani amefika. Anamchukua moja kwa moja. Anafika nyumbani huko anaanza kumgombeza mfanyakazi. Ulimruhusu vipi huyu kuondoka? Anamwambia mimi sikumruhusu, alingangania mwenyewe. Basi pale anauliza wewe, kwa nini uliondoka? Anasema mimi nilienda kutafuta kazi. Nimeshindwa kukaa humu ndani.
Muda wote nakaa ndani kama utumbo. Anamwambia basi sikiliza, unataka shilingi ngapi mimi nikulipe? Pale anamwambia mimi sihitaji kitu, nahitaji kazi. Usiku akiwa amelala Impress na Dani, basi Dani anaanza kujieleza pale. Kuna kitu ambacho nataka nikushirikisha. Anamwambia kitu gani? Nataka kumfungulia Impress duka la nguo ili aweze kufanya biashara. Basi Impress anashtuka, anamwambia wewe, unafanya yote kwa nini? Anamwambia kwa sababu anaenda kuwa mama wa mtoto wangu. Basi huku Equity bana, leo ameamua kwenda tena kutafuta kazi. Anamwaga tena mfanyakazi. Basi njiani bwana anagongwa na gari hapa. Anapoteza fahamu pale. Huku mshikaji naye akiwa anashuka anajikwaa. Sasa sijajua hapa kuna connection gani kati ya baba mtoto na mama mtoto. Basi leo siku imepita. Jamaa anampigia Equity simu ashiki. Nyumbani kule amemtafuta haonekani. Siku inaenda elewi. Yuko wapi huyu mwanamke? Siku ya pili nao hivyo hivyo. Anapiga simu haipatikani. Mara anapigiwa hapa na dokta. Anamwambia kuna mwanamke hapa, unamfahamu, yupo hospitali. Hospitali gani? Huko dokta bwana anamwambia, mwanamke huyu bwana anaonekana amekufa. Basi anafunua pale ule mwili. Huu ni mwili ambao umewekwa pale mochwari. Anafunua, anakuta mwili sio wenyewe. Anamwambia sio huyu. Anamwambia basi kuwezekana kuna mwanamke mwingine huku. Anamkuta Equity huyu hapa akiwa kitandani. Equity amepatwa na nini? Amepata ajali mbaya sana na tumemhudumia mpaka sasa hivi. Anaendelea vizuri lakini alikuwa na ujauzito na ujauzito umeharibika. Basi huku jamaa bwana anaosha vyombo kwa ajili ya kupeleka chakula hospitali. Anakuja Impress hapa anamuuliza, "Wewe, unaosha vyombo vya nini?" Anambia nampelekea mgonjwa hospitali. "Mgonjwa gani?" "Equity." Basi pale anashtuka. Anasema, ina maana ni mzima. Ina maana hakufa." Jamaa naye anashtuka. Anamuuliza, "Unajua nini kuhusu hiyo ajali? Ni wewe ndio umemfanyia vile, si ndio?" Basi pale anamgombeza sana. Anamwambia nilifanya hivyo kwa sababu mimi nakupenda. Nilihitaji kutetea ndoa yangu. Haiwezekani mimi umuoe yule mwanamke. Na haiwezekani yule ana mimba afu mimi sina mtoto. Pale jamaa anaamua kukusanya kila kitu, anamwambia mlinzi, "Mtoe huyu mwanamke." Anamwambia usinishike. Anamnasa kibao mlinzi. Basi pale mlinzi anamwambia, "Sawa madam, umenipiga kibao lakini ondoka. Hii ni amri ya bosi. Ondoka." Basi pale Impress leo anafukuzwa moja kwa moja mpaka hospitali tena. Basi hapa Equity anaonekana ni mzima wa afya kabisa. Equity anaendelea kulalamika. Ina maana mimi nilikuja ili nipate haya matatizo. Anakusanya kila kitu, anakusanya nguo zake ili kuelekea kijijini tena. Ameamua achane kabisa na hii ndoa. Ameamua achane kabisa na hili penzi. Njiani akiwa anaondoka bwana, jamaa amemfuata na gari. Anaenda anambembeleza sana. Anamwambia sikiliza, mimi sijaja kupata matatizo huku. Sijaja mimi kufa huku. Nimekosokoso kufa. Pia nimekosokoso kuwa kipofu. Haiwezekani mimi naondoka Dani. Usinishike. Pale jamaa anambembeleza sana. Na baada ya mwezi kupita bwana, Equity huyu hapa yupo kijijini akiwa anafanya usafi. Dani naye huyu hapa anamkimbilia, anamwambia sikiliza, nimekufuata wewe. Yaani nimegundua siwezi kuishi bila wewe. Na nimegundua wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Basi pale anambembeleza, "Mbeni bembeleze vizuri." Anaanza kumbembeleza pale, anamwambia sikiliza, nahitaji kukuchukua moja kwa moja paka mjini. Kwa hiyo Equity bwana amekubali kwenda mjini, na huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu. Niandikie maoni yako, umejifunza nini kupitia movie hapa. Mimi naitwa Brown, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Na huu bwana sio mwisho wa kazi zetu. Utapata kazi nyingi kupitia channel ya Brightness Studio. Kwa usisahau kulike na kucomment na kusubscribe. Lakini pia kwa maoni na ushauri unaweza kutupigia kwa 0627 40 16 19. Asanteni na chao.